It may not look like it, but you're looking at a branch of one of the most important financial institutions in Tanzania. This is the Harakati Merry-Go-Round Savings Group in Singida. Vikoba. Jiweke akiba kwa maendeleo ya kweli. Maendeleo ya kweli. Huduma kwa jamii na ujasiriamali. Vikoba. Kuwa mmiliki wa mtaji na akiba. One cannot explore the financial inclusion landscape of Tanzania without first examining one of the most ubiquitous and widely used financial services, informal savings groups. 16% of all adults in Tanzania are members of a savings group, with women twice as likely to use savings group as men, and urban Tanzanians slightly more likely to use these services. For its members, savings groups provide an indispensable support system, helping families achieve financial stability at a household level, saving money, risk mitigation, accessing loans, and even socializing are common reasons Tanzanians give for joining a savings group. Nijua nikijunga na vikoba nitapata pesa za kujisaidia. Kwa hiyo niliona sio tegemezi kwa watoto kila siku, naomba. Nimejiunga vikoba kwa sababu nije nisaidie mimi na mwanangu. Niliona wenzangu wamejiunga kwenye chama, nikaona na mimi ni vema nijumuike na wenzangu. Nijiunga na kikundi kwa sababu jinsi walivyotuelekeza mara ya kwanza kwamba vinasaidia kwenye shida ndogo ndogo. Kwanza kabisa sikuwa na uwezo wa kutunza pesa mimi peke yangu. Kwa tulipoamua kuanzisha kikundi, nikaona ni njia nzuri kuanza kujiwekea akiba ili baadaye tuweze kujikopesha hela ambayo inaweza kukuamua matatizo madogo madogo. Nilijiunga na vikoba ili kufuata ushirikiano na kina mama wenzangu, ule ushirika au umoja. Pili, nilijiunga ili ninufaike kwa ajili ya zile akiba pamoja na mikopo ambayo utakayochukua. Sijajiunga na vikoba kwa sababu sina hela ya kutoa kila wiki. Mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa na saluni, lakini nilikuwa bado sijapata mtaji. Kwa hiyo nikawa nimeingia kule kwenye kikoba, nikaweka hisa zangu. However, the most constant and significant reason respondents gave for joining a savings group is for the financial safety net these groups provide in times of emergency. Vikoba imenifariji kwa kiasi kikubwa. Ukiwa na tatizo na kwenda kukopa mkopo wa jamii ambao unanisaidia kusomesha yule mtoto mkubwa na huyu mtoto mdogo, na yeye pia nikampeleka nasari, nikakopa milioni, nikapeleka shule, niliomba nilipe ndani ya miezi 9. Kikundi chetu kinaitwa Harakati. Tunakutana kila siku ya Ijumaa saa 10 jioni kwa muda wa lisali moja. Paka saa 11 tunakuwa tumeshachukua makusanyo yetu, na siku ya pili yake mweka hazina inabidi lazima pesa apeleke benki. It is clear that savings groups play a major role in the economy of Tanzania. Not only do they provide a vital service to Tanzanians, they also indirectly bring many Tanzanians into the formal banking sector, as many of these saving groups keep their capital in banks. As we look to a future with a wider financial inclusion, what can these saving groups teach us about savings behavior? How can banks replicate the social and societal ties that bind savings groups together? How can we create insurance products that perform similar functions but provide better benefits to Tanzanians?